Riribendo daraja la sabaki riri sabaki daraja la sabaki eh na ndo moho wa sabaki moho wa sabaki unapenya pwani hiko alafu kuno ndo una lahi kuno dzulu moho wa sabaka mbona za Nairobi ngongo unaiwa at river ukifika bomberi agiria machuha galana ila kuno kwa sababu ni sabaki baba haya na moho ndio twani ndio river sabaki viboko hivyo viboko lola viboko hivyo ndo zikuza magwaya taweye nundani sana mino yani na rehere tu sabaki.